Namuona Fountain akienda kuchomoka mbele. Prison wenyewe walikuwa wanaogopa. Unaiona Fountain akisalia ligi kuu. Kuna ugumu mkubwa Fountain. Hata yeye mwenyewe anakimeza mata hivi. Anaelewa. Taarifa ya playoff ambayo inachezwa leo. Fountain Gate na Tanzania Prison. Fountain kasali mchezo wa kwanza nyumbani. Anaelekea Mbeya ambapo Mbeya tunajua mashabiki wao kuna namna kama anapenda sana kusupporti timu zao. Mfano mzuri Mbeya City kasupportiwa mpaka kaweza kurudi ligi kuu. Unamwona Fountain akienda kuchomoka Mbeya? Umewazungumza Fountain ambao kwa sasa unajua hii watu hawapendi kuizungumza lakini kwa wakati unaisema ukweli usemo ukiangalia kikosi ambacho cha mwisho kilicheza kati ya Fountain dhidi ya Prison pale Tanzania Tukara mchezo playoff utagundua wachezaji wengi sana Fountain hawa. Sawa, yani ukiangalia tu kikosi utagundua kuna tofauti mkubwa. Kuna baadhi some of key players hawapo kwenye kikosi. Hii sasa inaweza kuwa athari. Pengine hata matokeo ambayo yalipatikana ya moja yalisababishwa na hiyo hali pia. Mchezo ambao walicheza Tanzania Tukara ulikuwa ni mchezo bora. Na kwa taarifa ambazo nilikuwa nazo awali Prison wenyewe walikuwa wanaogopa kucheza dhidi ya Fountain pale kwa raha. Unajua kwa nini hali iko hivyo? Unajua Fountain wamekuwa na bahati kubwa kupata support kubwa sana kutoka kwa mashabiki. Yaani hasa huko nje ya uwanja watu wanakuwa overwhelmed hasa kwenye mchezo wa Fountain. Kwa hiyo nao Prison pia walijiandaa nalo kwamba ni timu ambayo ni ngumu kiasi gani. Lakini pia Prison walikwenda pale Tanzania Tukara wakiwa na kumbukumbu maovu ya mchezo wa mwisho wa ligi ambao walipoteza pale 1-0. Kwa hiyo walikuwa wanaamini mchezo ambao utakwenda kuwa mgumu. Sasa bad luck kwa Fountain ambao wao walikwenda katika mchezo ambao wakakuta Prison wao wamejiandaa vizuri kweli. Katika kutazama walitupa mchezo mzuri mpaka ile full time inakamilika unasema kabisa yes, huu mchezo una hadhi ya kuitwa playoff. Watu wanatafuta kitu cha kubakia nacho kwenye ligi kuu. So biashara ikaisha pale ya Tanzania Tukara. Ikabakia biashara ya Mbeya. Of course Fountain ndani ya Mbeya hajawahi kutamba. Yaani kutamba mbele ya Tanzania Prison ni ngumu sana. Maana msimu huu utashuhudia katika mchezo ambao amecheza ameenda Mbeya amepoteza 3-2 mbele ya Tanzania Prison. Na alienda akapoteza 3-2 katika mechi ambayo kila mtu kama alitazama alikuwa anafahamu au alikuwa anaona kuna uwezekano wa Fountain kushinda ule mchezo. Lakini alikwenda alipoteza 3-2. Kwa hapo tu nakupa taswira ya kwamba kulikuwa na ugumu mkubwa kupata matokeo pale. Sasa shida iko wapi? Fountain walienda wakati walikuwa na mastaa wao. Kumbuka pia Selemani Mwalimu pia alikuwa kwenye kikosi. Nyota wale ambao walikuwa tegemeo pia walikuwepo ndani ya Fountain. Lakini tumeshuhudia baadaye mchezaji kama Alivyo Ambundo ameyuka tu ghafla. Unaona atumiki timu na mambo mengine yanaendelea. Lakini pia tumeona Kakiimu amekosekana kwenye mchezo kadhaa hapa karibuni. Ambaye ni one of the key player kwenye kikosi. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana kwenye timu. Sasa unawataja Prison ambao licha ya kucheza playoff hawajaondokewa na mchezaji wao yoyote yule. Unajua baadhi ya wachezaji Prison tayari wameshapata madili kwenda kwenye timu zingine, lakini still hawajaondoka. Kwa hiyo hii maana yake wewe unakwenda kucheza katika vita ambayo mwenzako yuko bora zaidi kuliko hata wewe. Hiyo ni ndani ya uwanja. Lakini watu wa Mbeya nje ya uwanja, inapokuja swala nje ya uwanja, sema tu kwa sababu ya Prison hawana supporters wengi. Lakini Mbeya walivyo wanapenda sana kusupport timu zao. Kwa hiyo maana yake nje ya uwanja kuna kazi kubwa sana ya kuhold ile pressure. Wakati mwingine mtu anaweza kuambia hapana Mbeya si watu wampazoea ni hapa kwa hapa. Hapana, waulize wachezaji watakwambia. Leo hii mchezaji yote kama Kagera atapiwa nyumbani kwake. Si ndio? Ani confirm soka tunazungumza mbali sana. Tunazungumza William Hedige ambaye anatokea Mbeya. Mbeya yeye ni nyumbani. Akirudi ana feel ile kwamba niko nyumbani. Lakini yeye mwenyewe anafahamu kucheza nyumbani tena kucheza yani kuwachezea wapinzani so watu wa nyumbani kwangu kunakuwa na kashikashi za aina gani. So ni kitu ambacho tutatarajia upinzani mkubwa kutokea nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kwa katika mchezo huu Fountain ana hali mbaya sana na uwezekano kupata matokeo mbele ya Prison katika mchezo kwangu mimi binafsi naona mdogo sana. Unaiona Fountain akisalia ligi kuu? Fountain kimsingi anaweza kusalia ligi kuu kwa sababu kama atapoteza mchezo wa Prison ana sehemu ya kujiuliza tena mbele ya Stand United.
Stand ni wa moto kwenye championship. Stand pia ni wa moto, lakini pia Stand ana kumbukumbu ya kumuondosha Fountain katika michuano ya CRDB. Sio, unanielewa? Ana kumbukumbu hiyo. Lakini ugumu unakuwa wapi? Licha hiyo kumbukumbu, ugumu unakuja tena hapa. Stand ile ni ajenda ya mkoa. Yani utofauti jinsi ulivyo. Wanataka na timu ya ligi kuu. Shinyanga muda mrefu hajawa na timu ya ligi kuu. Kwa hiyo ile ni ajenda ya mkoa kwamba timu ipande ligi kuu. Na ndio maana ukiangalia ambavyo walikabiliana na Geita, utagundua walikuwa very serious Stand kuhakikisha kwamba wanaweza kuondosha Geita wakafanikiwa. Kwa hiyo ugumu wa kwanza unaanzia ile ni ajenda ya mkoa. Lakini cha pili, ugumu mwingine ni support ambao wanaipata kutoka kwa kampuni ya Jambo. Sio kama unanielewa. Jambo wanaweza kuona hii ni opportunity nzuri ya wao kurejea katika ligi kuu na kufanya biashara zao. Unajua wafanya biashara wengi wao wanaona hiyo opportunity kupitia hizi timu za ligi kuu. Kwa pengine hivi vitu viwili vinaweza kuwa ugumu kwa upande wa Fountain. Sisemi kwamba Fountain kusaidia ligi kuu sio ajenda pia ya mkoa kama Manyara. Inawezekana wanahitaji sana hiyo wasalie. Wanahitaji sana Fountain Gate wasalia, lakini wanapaswa kufahamu vita iliyopo sio vita dhidi ya Stand. Ni vita dhidi ya mkoa wa Shinyanga. Kwa kama wanakwenda kujiandaa, basi wafahamu hivyo. Kwa kuna ugumu mkubwa Fountain. Hata yeye mwenyewe anakimeza mata hivi. Anaelewa. Nimepata bahati ya kuzungumza na baadhi ya maafisa wa Fountain Gate. Hata wao wenyewe wakizungumza wanakuambia hizi tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa actually kama tunataka kusalia ligi kuu, maana yake twende tukapambane. Kwa kama Fountain wanataka kweli kusaidia ligi kuu, basi wakapambane. Licha ya kwamba Stand United ilikuwa ni ajenda ya mkoa. Sawa. Taarifa ya Fountain Gate pamoja na Tanzania Prison ambao wanatarajia kucheza playoff ya mkondo wa pili inatufungia taarifa zetu za ndani.